Governor, the project ya Kura, Kenya Urban Roads Authority, ya mbio wote, lokai kilelevanu wao simi, ya mbio uke, uvige wawa tuka, nisi opende, ukakwana nisi waa, tango, ukwate, la miwa wote. Project yesu ya wika wako uwa sinilea ukanyi, ondo beke ya uchale kiwa guu, na father funding ya kuka baba, na kusioka kuya ndangu. Na ni project ya Kura, yes, this is your project, Hila. Opatiania na national government through Prime Minister Kilonzo Musyoka. Kwa hila kuatia, ikatela, hindi ula mi, niki maka ongele roka, hindi ya hii. Nimodo yuwa niki... Navan, we never know if we come in. Go.